Lakini la pili kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, kazi hii ilianza na Rais Uhuru Kenyatta, na tulikubaliana kuwataka wataalamu wetu kufanyia kazi vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania. Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanya kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana biashara. Mwenzangu Rais Ruto alikuwa anatoa takwimu na akasema Tanzania mmefaidika mara mbili zaidi ya mlivyokuwa mkifaidika. Kwa vikwazo vile vimefaidisha. Lakini akasema kwamba ikifaidika Tanzania imefaidika Kenya pia. Kwa sababu Kenya na Tanzania tusishare au tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri utakaofanya kupitia kufanya biashara.